use books to teach life skills. Pupils from St.Kimala Primary School will now enjoy easy learning after an effort made by parents and teachers in collaboration with the World Vision to set up a library at the school. The library is aimed at serving pupils from the school and the neighboring community, especially during the school holidays. Speaking during the library launch ceremony, parents lamented on the need of improvement of their children in academic. Elimu imekuwa iko nyuma sana ama mtoto anapokuwa anaongea Kiswahili ama Kizungu iko chini sana kwa sababu kumbe hatuna uzoefu, watoto wa sasa hivi hawana uzoefu wa kusoma vitabu. Sasa nawashukuru World Vision partnership na wazazi wa Kimala Primary kuwa na nafasi kuwa na library pale Kimala. Tusitosheke na hizo marks kwa wakati huu. Tuendelee kukaza mwendo, tuone kwamba hawa watoto watakuwa kigezo miaka inayofuata. Sasa kilichobaki ni sisi kama jamii pamoja na wazazi na walimu na wanafunzi kushikana ili kuhakikisha kwamba matokeo nayo yanakuwa bora. However, St. Patrick Kimala Primary School improved in its performance in 2018 KCPE by producing top student in the sub-county and the second in the county. Teachers and former pupils were awarded with cash prizes among his other gifts. Bilotino NTV, Taveta.